kidogo, na watu walikuwa pale hakukuwa na fujo hata kidogo. Wananchi hao, kitu cha kushangaza ni kwamba ikiwa mimi ni mmoja wao ndani ya KCC, kitu cha ajabu ni kwamba wabunge hawatembei wakiwa wamebeba bunduki. Na kitu cha ajabu ni kwamba mimi mwenyewe nikiwa mmoja wa wale watu, na nilikuwa sina silaha wala sijui kutumia hata hiyo silaha, wala sina haja nayo, tulipigwa matia gas. Watu waka niheshimu kama nimekuheshimu. I have a way of insulting you also. The speaker, this is a serious matter, and it involves people who have lost, the families right now are crying. Yeah? Saizi, familia saizi, popote zilipo pale, kutoka Kisumu na Maseno, watu wanalia, familia zimepoteza wapendwa wao. Kama hawa wako na wapendwa wao, sawa sawa. Lakini wale waliouawa ni upande huu mwingine ambao walikuwa hawako katika hizo harakati. The speaker, cha mwisho nataka kusema hivi. The speaker, ilikuwa ni makosa makubwa sana kwa askari kuchukua hatama ya kuongoza ilo jeshi lao na kuanza kutupa kwa wananchi ambao walikuwa wanaenda hivi hivi. Kitu cha kwanza, walimtumia baba Raila Amolo Odinga, walipiga risasi gari yake. Bispiga, waliweza kupiga risasi gari ya Kalonzo Musyoka. Bispiga, waliweza pia kutupa tear gas, na tuliziona. Si siri, zilionekana katika Kenya mzima. Bispiga, kitu tunasema ni kwamba mimi mwenyewe pia, pamoja na mimi nikiwa kiongozi wa wachache ndani ya bunge la Senate, inafaa ipewe heshima. Metho, kesho utakuwa kiongozi pande hii, na kuombea Mungu. Itakuwa ni aibu uweza kuchukuliwa wewe na polisi na kushikwa na kurushwa ndani namna ile. Bispika, vile vile pia tunaona ya kwamba ni makosa makubwa sana kuweza kuamrisha kiongozi wa chama cha Azimio kuweza kupigwa risasi gari yake. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Kwa hiyo askari, bispika, ni lazima wazingatie mambo ya sheria. Mimi nataka kusema la mwisho ni kwamba bispika, cha muhimu, kiongozi walio wachache ndani ya bunge la kitaifa na kiongozi walio wachache ndani ya bunge la Senate, pamoja na mheshimiwa mbunge wa Kilifi South Ken Chonga, na pamoja na mbunge wangu wa Malindi, mama wa Kiislamu, wakati